السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tukiwa kwenye vikao vyetu vya ndoa, leo inshallah tuko kwenye moja kati ya sunna muhimu iliyokokotezwa sana, kiasi cha kufika wenye kusema kwenye baadhi ya ulama wetu kuwa ni wajibu kwa mume, la wajibika kwa mume. Na ukenda kwa upande mwingine wakisema ni sunna iliyokokotezwa sana, ni sunna iliyotiliwa mkazo sana, na as-sunnatul muakkadatu hiya kurubiana, na kuwa faradhi bila shaka. Nlipi hilo lililofungamana na ndoa kwenye kuwajibika mume na ni sunna iliyotiliwa mkazo sana? Ni limatul arusi, jamaa huicha hivyo, alwalimatu, wengine cha lima, walima, itakavyoitwa yajulikana lafungamana na harusi. Ni nini hii alwalimatu? Ulama wetu wanatutafsiria temko hili kusema hiya tuamu ladhi yusna fil arsi, ni chakula ambacho hutengenezwa katika harusi. Waqad yutlaqu ala kulli tuami yusna'u li sururin hadithin, pia hukusudiwa na kutafsiriwa kila chakula ambacho hupikwa, hutengezwa kwa ajili ya tokeo lolote la furaha yoyote, iwe halali. Wasumiat bidhalika, kisha limeitwa kwa jina hili alwalimatu, lima, imeitwa lijtimai zaujaini, kwa ajili ya kukutana na kupambana na kukusanyikana mume na mke, sasa wako pamoja. Temko hili ma'khudhatun minal walmati, limetukuliwa kwenye kilima hiki cha alwalma. Na alwalmatu wa hiya tamamu shay'i wa ijtima'uhu, ni kutimia kwa kitu na kukusanyika kwake. Wa yuqalu, na husemwa, aula marrajulu, ukisema hivyo huwa imemaanisha idha jtamaa khalquhu wa aqluhu, inapokusanyika umbile lake na akili yake, zote zimekusanyika pamoja. Hivi ndivyo jinsi lilivyotafsiriwa temko la alwalima kwa maana hayo. Walima, walimatul arsi, na lima ya harusi, limatul ars, tajibu ala zawji, hapo ona lawajibika hili juu ya mume. Kwa nini liwajibike? Shukran lirabbihi, kwa ajili ya kumshukuru mola wake mlezi. Wa i'lanan linnikahi, na kwa ajili ya kuchangaza ile ndoa. Manake pahala ambapo kumefungwa ndoa tayari imechangaa. Kisha mara kesho ni limatul arus au walimatul arus, mashallah, huwa imechanga kwenda, twenda kwenye lima ya fulani, huwa lile ndoa imepata kusudio lake lililoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuchangazwa. Isitoshe, watakriman liman hadhar, ni ukarimu kwa kirimu walohudhuria kwenye ile harusi yako. Ulama waendelea kutuambia wa yustahabu an yusharika ahlu alfadli, kumependekezwa washiriki katika walima au limatul arus, washiriki ahlu alfadli, wale watu wenye fadhla, watu ambao ni wenye fadhla, wanajulikana watu gani wa daraja gani tunaowajua katika mujtamaa. Wasaati min alaqaribi, na wale wenye ukundufu katika akraba za yule bwana harusi. Fi i'dadi walimatil arsi, katika kuandaa walima, lima ya harusi.
kushirikiana si kuatiwa bwana harusi peke yake, lakini wale ahlul fadli wasaati min al-aqaribi wote washirikiane na mume fi i'dadi walimatil arsi na hukmu yake. Angalia sasa kwa upande mwingine, jamaa wasema sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa sana ambao basi haifai mtu kuiata, kwa sababu kule kwaambiwa tajibu ala zauji shukran lillahi ta'ala liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake mtume rehma na amani zimshukie yeye aliposema kumwambia Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu lamma tazawaja sahabiyun jalil, alipoa mtume akamwambia kwa kumwamrisha aulim wala ubishati, fanya walima japokuwa kwa mbuzi. Wa huwa hadithun muttafaqun alayhi, ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim. Ulama wetu wa fiqhi waendelea kusema wayusannu an takuna shatan fa akthara lilhadith, kumesunishwa kwenye walima iwe ni mbuzi, chinjwe mbuzi na zaidi kwa hii hadithi au lim wala ubishatin. Waqad shuri'at, imewekwa sharia ya walimatul arus lima fiha, kwa yanayopatikana ndani ya hili tendo la limatul arus min atahaduthi bi ni'matillahi, kutokamana na kuzungumza neema za Mungu. Ni moja katika neema za Mungu. Ipi? Wa hiya zawaju, nao ni kuoa. Kuoa ni ni'matun min ni'amillahi alaina wa ghina nafsi, na ni kujitosheleza kwa nafsi. Nafsi huwa imepata kutosheka, na ni kweli siku zote kukomaa kwa kutosheka kwa nafsi huo ndio utajiri pia. Isitoshe, wadima fiha min idharin linnikahi wa i'lanillah, na yanayopatikana katika hiyo walimatul arus kutokamana na kudhihirisha ndoa na kuichangaza, ambao ndio amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Walima fiha, na yanayopatikana ndani yake min alijtimai walwiami, kutokamana na kukusanyika na kushikana watu wote, ndugu wako pamoja, marafiki wako pamoja, wahisani wako pamoja, raha raha, nurun ala nur, nuru juu ya nuru. Lakini hapa taka uelewe, man yud'a lilwalimati, nani anaitwa kwenye walima, anaitwa ni nani? Huitwa tu yoyote ama mtu yivurumiza tu nchi yoyote? Tusikilize ni sharia. Yusannu an yad'u wazawju, kumesunishwa awaite mume, mume awalike ila walimatil arsi, kwenye walima ya harusi, al ahla, jamaa awalike jamaa zake, wal aqariba, na aqraba zake watu wa karibu, wasalihina, na watu wema, tena fuqaraan kanu am aghnia, wawe mafukara ama wawe matajiri, wote waalikwe, kwa sababu wote pengine wana ihsani na wewe, na pengine kuna katika matajiri walokunyoshia mkono japo kuwa kwa halua. Kwa hivyo wote washirikishe katika neema hii, rijalan wa nisaa, wanaume kwa wanawake, wasibiana, na watoto pia hawaati nyuma, japokuwa kwenye wakati wetu huu shati nidhamu iwe na hali ya juu sana, na kwenye wakati wetu huu hakuna cha kungoja kualikwa, watu wakisikia tu kuna harusi ni fununu hiyo, basi huwa wakiuliza uliza haye ale mambo kesho yataweko, huwa akiulizwa mambo ya walima basi watachangulia mwanzo holi kabla kuja kuchangulia walioalikwa, ndiko kukava na tabu sasa kwenye hata kuyatekeleza haya, huwa mpaka kuwe na kadi na udhia na watu valie, na usipompitisha nchwa kwambiwa nikosesha riziki zangu na ni nchwa ambaye hakualikwa. Mbala wala yajuzu, na haifai kwa walimatul arus au walimatul arsi an yakhussa bidda'wati, ule mume aliooa bwana harusi kuwahusisha kwa uwalishi al-aghniya duna al-fuqara, kuwahusisha matajiri tu bila mafukara.
wawe waloalikwa ni wadosi tu front line kule kwenye jukwaa, wakiangalia wenkanzo za kusimama tu za Qatar na za Saudi Arabia na mijikofia ya kihakika ya zito ya kutoka kila sehemu inayojulikana kwamba kuwa ina uhodari kushona kofia kama hizo. Wadosi watupu, mafukara wakawa hawakualifu. Sivyo kwa bwana harusi, afahamu sana kwenye somo hili. Tayib, hadithi kutoka kwa Abdurrahman bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala, sikiliza semaje Mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha du'iya ahadukum ila alwalimati, anapoalikwa mmoja wenu kwenye walimatul arsi, kwenye limatul arsi kwetu, walimatul arsi, atakapoalikwa, falyatiha, basi naijilie limatul arsi, naitikie huu mwaliko. Ni hadithu muttafaqun alayhi, bimaana hadithi ni sahihi, waliafikiana kwenye upokezi wake al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Ni kikao hiki cha walimatul arsi, tuangalia atakayofuata yanayohukumiana na suna hii iliyofungamana na suala la ndoa tukiweko kwenye safari yake. Atujalie Mwenyezi Mungu, minalladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.